Akiri, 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 Akiri. Herufi ya leo, herufi ya leo, tuchague herufi ipi leo. Herufi re, herufi re, herufi re, nionyeshe herufi re. Mambo herufi re. Una mpira mzuri herufi re. Na umeandikwa nini kwenye mpira? Oh, ni jina lako, herufi re. Jamani watoto, tuisaidie herufi re kukimbia, kupata mpira wake uliomponyoka. Herufi re, mpira wako upo pale juu ya kilima. Oh, mpira wake umebiringika chini ya kilima. Herufi re, inabidi ukimbie kwa haraka ili kuupata. Usijali herufi re, tunaweza kukusaidia. Vizuri sana watoto, mmeisaidia herufi re kukimbia mpaka chini. Ona, kuna mpira miwili hapa. Upi ni mpira wa herufi re? Watoto, mnaweza kuisaidia herufi re kuchagua mpira wake? Nyosha kidole mpira wa herufi re. Ipi ni herufi re? Ile pale. Kazi nzuri. Mmeupata mpira wa herufi re. Ra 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 ra. Herufi re. Rusha mpira herufi re. Ra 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 ra. Herufi re. Rusha mpira herufi re. Mpira wa herufi re umebiringika mbali tena. Kimbia herufi re ukaukamate. He, jamani, mpira unaelekea kwenye bwawa. Watoto, haraka, tuisaidie herufi re kukimbia mpaka chini ya kilima ili apate mpira kabla haujadondoka kwenye maji. Semeni ra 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 ra. Mpira unakaribia kwenye bwawa. Semeni ra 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 haraka zaidi. Afadhali, kazi nzuri sana watoto. Ra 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 ra. Herufi re. Rusha mpira herufi re. Ra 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 ra. Herufi re. Rusha mpira herufi re. Ona, kunguru yule amechukua mpira na kuutupa kwenye mti. Herufi re, utapataje mpira wako? Ehe, wazo zuri sana herufi re. Unaweza kupanda mti na kuupata mpira wako. Oh, nani huyu? Oh, ni Nguchiro. Mambo Nguchiro. Una, ni mpira wa herufi re. Nguchiro alifikiri ni karanga. Ah, vizuri sana. Nguchiro amerudishia herufi re mpira wake. Oh, lakini sasa Nguchiro ana huzuni kwa sababu hana mpira wa herufi re tena. Wazo zuri sana. Unaweza kuandika herufi re kwenye karanga kwa ajili ya Nguchiro. Watoto, mnaweza kuisaidia herufi re kuandika herufi re kwa ajili ya Nguchiro? Haya sasa, tujiandae. Sasa, tunaanzia wapi kuandika? Aha, ndiyo. Tunaanza juu. Kisha, tunashuka chini. Na kupanda juu tena. Na kuzunguka. Herufi re. Mmeweza watoto. Na mmemfurahisha sana Nguchiro. Nguchiro anapenda sana herufi re. Anataka tumwandikie nyingine. Watoto, mpo tayari kuiandika herufi re tena? Ndio. Tunaanza juu. Kisha tunashuka chini. Na kupanda juu tena.
na kuzunguka. Herufi re. Kazi nzuri watoto. Nguchiro anafurahia sana sasa. Na sasa herufi re imepata mpira wake tena. Oh, na kunguru amerudi pia. Herufi re. Sasa mnaweza kucheza wote na mpira. Ona, kuna magoli matatu pale. Nafikiri herufi re anataka kufunga goli ya herufi re. Watoto, tuisaidie herufi re kuchagua goli ya herufi re. Nyosha kidole herufi ya re ukiona. Ipi ni herufi re? Ile pale. Ndio, mmeweza watoto. Mmechagua goli la herufi re. Na sasa rafiki yetu herufi re anafunga goli. Imekuwa siku nzuri sana. Na sasa herufi re imerudi nyumbani. I am letter R. I make the sound R. Bonyeza subscribe kujifunza zaidi na